Thank you very much, members of the press. We are here today. We are at Indastoleria prison. Today we've come here to remove some of our comrades who were arrested from Embakasi's constituency and other constituencies within Nairobi. They've been detained here for over a week now. I've come here together with my counsel, Advocate Ndegwa Njiru, together with Gaucho and other leaders from Bunge la Wananchi at Jacaranda. We've come here to release our comrades from Indastoleria prison, and there are 17 in number. And we are going to look for other comrades from other prisons to ensure that we release all of them, because we were all in the struggle. And we will tell our comrades that the tree of liberty is watered by the blood of its patriots. Yes. And we shall continue fighting. We shall continue fighting for the oppressed. The only mistake these people did, the only problem, the only challenge, the only offense these people committed was to fight for their rights, was to ask for food in the streets, was to be born poor, was to be born hustlers. Therefore, these hustlers you are seeing here who have all been released, these hustlers will continue fighting for their interests. We will take two of the people who have been released among the 17 to talk. All these are release orders, and these are the Niwaite PG, they are called prison graduates. Prison graduates, yes. PG. Mimi nashukuru kabisa kwa brother yetu Babu Owino, na ni mkubwa wetu na amefight kabisa. Mwenye mali tulikuwa jo, si baka tulikuwa tusha lose hope, tumeachiliwa watu wa maandama. Lakini sasa, si tunaamua ikue. Na maisha inarudi chini. Lazima tupeleke huyo mtu teke. Na msibuye, na askari wasituzie uoga. Na lose hope. Hata wenye walikuleta milimani, si hata walikuwa wamekufikisha mwisho. Si walilala na si jutsini wanyo. Lakini hatuwaogopi, tuko nao bado. Asante sana the fourth estate. Hapa nyuma yangu kuna mheshimiwa Babu na waheshimiwa wengine hapa. Hapa tumekuwa hapa ndani Indastoleria for almost 1.5 weeks, and Babu ametusaidia vizuri sana, ametutoa, na si mimi peke yangu, tumetolewa wengi. So hii struggle si struggle yetu peke yetu, na saa hii problem yenye hao watu wametuletea, saa wanatushika, kiongozi wetu pia wanashika. So tunasema hivi, na hii tunasema tu open, hii vita si ya leo, na wameanza na sisi, na wanataka hata kunyonga kiongozi wetu. Hata tunyonga, vile tumetoka, tunaenda. By Monday itakuwa hivyo, na itakuwa hivyo, na itakuwa hivyo. Na hakuna mambo ya kurudisha chini, ni kupanda kupanda. Wenye wametoka, si tunashukuru mheshimiwa na viongozi wote, wenye wametuangalia, na tutaendelea mbele. Wacha tuende tutulie kwa leo, lakini kuanzia kesho mheshimiwa, tutakuwa tunapanda kupanda. Asante sana mheshimiwa mzee.